walete wezi wa scrap metal na biashara za mahasura zifunguliwe mara moja. Hii biashara, biashara ya kuangaisha wafanyikazi, wale ambao wanauza chuma, watu mesema lazima ikwishe, because it is making no sense or reason for a country that has a constitution to violate the rights of small scale traders katika hii nchi yetu ya Kenya. Ya pili niseme hivi, tumesema ya kwamba sisi mahustlers wa Kenya tumejiamulia ni weta Mosaria na Ruto. Tunakaribisha hawa watu wengine waingie ndani ya Kenya Kwanza. Hakuna haja kushinda ukiongea vibaya juu ya soko ya wenyewe. By the way, mnashinda mkikamata mafeelings juu ya Mosaria kwa nini? Wewe Jirongo, Warogoro wamekwambia wewe ni pumbavu sana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yule jamani mtu ya kukunywa pombe anakatia mlango ya nyuma anapotea anashindwa kulipa. Jamani bankrupt. Jamaa labda atafutiwe sponsor amlipiange bills zake. Na raundi hii tunataka kumwambia hivi, Mosaria Mudavadi yako na jeshi ya kumuulizia. Wewe Mosaria usijibu hiyo mjinga. Jirongo ni size ya Warogoro. Jirongo ni mimi nitapambana na yeye. Na wewe Jirongo ukitaja Mosaria tena, I will mobilize mahasura ya wanawake mpaka kwa boma yako. Uheshimu mama ana mahali amelala. Uheshimu weta na uheshimu mtu anaitwa hasura ambaye ni president wetu. Hapo ni sawa? Kuna madema hapa? Kuna mafisi hapa? Kuna mafisi le? Kuna masingole? Muko na masingole? Na mnanitakia aji? Nimetosha ama bado? Mimi kama mnanipenda, nataka hii mrembo anaitwa Waigoro. Waigoro Warogoro, Waigoro Warogoro, Waigoro Warogoro. Nataka hii mrembo anaitwa Minji Minji, murudishe yeye kwa kiti ya UDM. Tafanya hivyo? Wacha nisikie vigelegele.